samani madam, umezidiwa hapo chooni. Hey. Madam jamani, sini nimezidiwa, sasa mimi ningefanya nini? Hey. Jamani madam, sasa jamani. Wewe subiri. Sasa mbele mkwambie kitu. Wewe itakuwa ile ndo tabia yako. Ndio. Ile ndo tabia yako. Wewe unajua gharama kidogo? Unajua gharama ya ile rangi? Sasa sikiza. Na yako ni moja. Yaani mimi. Yaani mimi leo, mimi na wewe tunaondoka pamoja. Nakupeleka ndani. Hey jamani madam. Ndani tena? Kwa ndani unajua naenda kufanyia nini? Ninaelekea kibofu chako cha mkojo. Hakiko stiff. Yaani hakiko imara. Kwa hiyo mimi nakuchukua mwanangu. Chonuka kama saa haya. Matatu, mimi ndio zako zote. Madam jamani mimi ndio. Ah wewe tu. Madam. Madam. Madam.